Wakati mimi ujifungia na mwaga machozi, mimi ni bin Adam. I also feel the pain. Siwezi kutendea unyama cause eventually hakuna kitu nitagain. Hata nifanye job vizuri ya ushukuru, unaendelea kuniblame. Remember mine is a calling. Sifanyi sababu ya money ama fame. Why do you forget the many times I risk my life for you? Every time niko frontline kumake sure uko safe. Sijana usiku nilala unono bila bukta. Kulinyesha mvua ya migurumo na radi but nilikuwa nje sababu mimi ni ofisa. Sikatai. Wengine wetu wabaya, hakuna soko uko sawazimu. Same to you, kuna wale utusumbua kila msimu. Trust me, give me the support niweze kuhudumu. Show me some love, cause mimi pia nina life na majukumu. Mengine tumwachie maulana ndiye mwenye hukumu. Una bahati huo natetewa na human rights. Ikifika kwa rights zangu, sijui mbona huwa wana left. Mimi siyo human, or am I not worth it? Story ya bin Adam kuuma dogi na kuwa headline. Lakini hakuna bloga uandika hata nikiuawa. Watasema I'm lying. Nimechoka. Msiniite beast. Imagine siku moja niamke niseme sifanyi kazi. Business zote zianguke, hutaweza kutoa hata pesa kwa benki. Left, right and center kutajia insecurity. Utakosa mahali pa kuripoti. Wakili na jaji hawataendelea na kazi ndani ya koti. Ukitafuta justice utaipata wapi? Watababaika sana waliosema watishiki. Wakisema shika huyo, sishiki. Mweke ndani, simweki. Hiyo siku mtawacha matusi. Simulisema shuleni nilipitia tu, sikupita. Mkasema mnajua rights, mimi najua tu vita. Mungu alinipa roho ngumu, ndio maana huwa siteti. Mazingira duni but nashukuru sana, mimi upata riziki. Kuwashughulikia nyinyi hata kama amridhiki. Bila kubagua, utumishi kwa wote. Hata kama we ni mbaya, na kurekebisha na haki. Nimekuwa mkinibeba vibaya, na hivyo ndo staki. Nimechoka, I am human, usiniite beast. Ukiniona huo unaona extrajudicial killings. Kujaita na kujua my side of the story. Waandishi magazeti utasema mimi ni mwizi, sa hiyo kwa mfuko sina hata 50 bob. But watacelebrate sana kupata ile kiki. Sina amani, mkononi silaha, nimejawa na worries. Rasha wana control traffic, unaona nakaa desperate, unaona nakaa shida. Ndio maana unataka kunihonga 50. Mimi ni safari na kutreat kama VIP. Mbona mnikilia kilio changu kisiki? Ndio maana nimeingilia ulevi. Mbona nisingizia mengi? Mara sijui kupenda, nina mademu wengi, ati huwa navuta bangi. Ndio maana macho yangu yamebadilika rangi. Do you know huwa silali? Nimeishi jangwani, changarawe, vumbi. Mchana kutwa bila hata tone la maji. Nafanya yote ndio nikidhi mahitaji yangu. Na inchi iwe na amani, hapa ndani mpaka kule mpakani. Kama sio mimi basi mzalendo true ni mgani. Imagine hata sijui familia yangu iko vipi nyumbani. Sijui kama nitawapata siku nitarudi. Je, tutaona na duniani ama watanipata mbinguni? Future iko the next minute. Nina maadui wengi, kuanzia kwa madhegi hadi kwa mapedi. Nimetengwa na kila mtu, hamnipendi. Na vile service imejawa na humane, handsome men and beautiful ladies. Ukihitaji usaidizi wao kila time wako ready. Sita nyamaza tena na kueleza ukweli. It's a high time tuanze ku appreciate wale kara wazuri. With the same energy ni huwa tunakemea wale warui. Hakuna mwenye ako above the law na crime haibagui. Endelea kunirushia mawe ivatolu koholi. Hata ngozi yangu ni nitamwaga damu nyekundu. I am human, a son, a brother and a father. I believe it's time for my higher calling, sir. Thank you. Kila wakati tuko tayari kuwaletea mambo na maswala yanayotendeka katika jamii na hata Kenya kote. Na kwa sasa tunawatayarishia kipindi kizuri sana katika Mtoto wa Ruto TV ambapo tutakuwa tunazungumza naye mwana polisi mmoja ambaye alikuwa ameshikwa kwa miaka
alifungwa gerezani kwa miaka 12 kwa sababu ya kuumua mkewe. Tutakuwa kujua kwamba ni nini kilicholeta masuala haya na pia ni kipi kilichotendeka. Kujua ukweli ni ndani ya Mtoto wa Ruto TV na mimi Sherif Bazu, Mtoto wa Ruto. And again I say thank you so much for viewers. Shukran sana kwa kuwa nami tena kwa kukitazama kipindi hichi ambacho tumekuletea kwa sasa. Na kumbuka kwamba ukitaka kuzungumza nasi namba zetu za simu ziko hapo kwenye screen. So be free to kuongea nasi au ukiwa na historia ambayo unataka kwamba wengi wapate kulijua na pia wapate kufaidika kupitia story lako, kuwa tayari kututumia pale ujumbe ili tuweze kupatana nawe angalau uweze kufundisha jamii na pia kuwaonesha kuambia yale yanayotendeka. Na pia kumbuka kwenye masuala ya usaidizi tupo hapa ili kupata kwamba jamii tutasaidiana kijamii sote. Na pia nasema shukrani sana, kumbuka kwamba usisahau kusubscribe, share and eka palo like ili angalau iwe shwari sana. And I want to say thank you so much for you guys for returning viewers. Thank you so much and keep on ndani ya Mtoto wa Ruto TV kuwaletea mambo mazuri.